hapa ndipo kwa Wajasi, sehemu ambayo wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma wanapaswa wale wanajiona kabisa kwamba hawawezi wakaafodi maisha ya kila siku ya kafeteria, ndipo kuja kupata chakula. Hili hapa haya ndio maisha halisi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Baadhi yao wanapenda na wakati mwingine wanashindwa kwenda kafeteria kwa ajili ya uchumi kuwa mdogo na kuwa na mambo mengi wakati wa shughuli za masomo.